إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, He give us this chance to meet one another. My dear brothers and sisters in Islam, my name is Sheikh Suid Harun from South African Cape Town. I'm here in Dar es Salaam, Tanzania with my brother Sheikh Yusuf Diwani to meet him to big miss of dua Jamaatul Khair. Alhamdulillah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha kuhudhuria katika dua maalum itakayofanyika mnamo tarehe 4 mwezi wa 8. Jamaatul Khair ni watu ambao wanafanya kazi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, kazi ambayo ni muhimu ndani ya jamii yetu kwa sasa. Na Waislamu wote wake kwa waume mnakaribishwa kuhudhuria katika ufunguzi wa kituo maalum cha dua, kituo kikubwa ambacho kimealika mashehe mbalimbali Rwanda, Burundi na nchini kwetu Tanzania, South Africa, Zambia, na mimi nikiwa ni mmoja wa watu ambao wameombwa kuhudhuria, na sasa nipo ndani ya ardhi ya Dar es Salaam. Na insha Allah kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwepo tarehe 4 mwezi wa 8 Mbagala Kingugi kuhudhuria ufunguzi wa kituo kikubwa na maalumu ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. I'm asking my Allah subhanahu wa ta'ala, He blessing my brother Sheikh Yusuf Luan and all brothers and the leaders for Jamiatul Khair in Dar es Salaam, special from Zanzibar there. I'm ready to meet there in Zanzibar. Alhamdulillah, it's a wonderful job there. Alhamdulillah, my dear brother, Sheikh Yusuf Diwan. MashaAllah, may Allah bless him. May Allah give more khair and more khasontent and more barakah, inshaAllah, and the Jannah Firdaus al-A'la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.